Naam, karibu tena mtazamaji moja kwa moja kwenye meza ya michezo. Timu ya kinadada ya mpira wa magongo ya Sliders ilipata ushindi wa mabao 6-3 dhidi ya Weatherhead kutoka Uganda kwenye mechi yao ya kwanza hii leo katika yale mashindano ya magongo ya kuwania ubingwa wa vilabu vya bara la Afrika. Sliders walianza mechi hiyo kwa vishindo na kuchukua uongozi kupitia Gili Okumu kabla ya mchezaji Elizabeth Onsongo kuongeza bao la pili. Weatherhead walipata bao lao la kwanza kupitia kwa mchezaji Sandra Nakukoe. Katika kipindi cha pili, Sliders walitia kimiani mabao matatu na kufanya mambo kuwa 6-1 kabla ya Weatherhead kuongeza mabao mawili. Kwenye mechi nyingine ambayo ilichezwa, timu ya Ghana Revenue Authority ilipata ushindi wa mabao 11-0 dhidi ya Wananchi, ikikiwa ni kikosi cha Uganda. It was not that easy, but I think our systems worked. I think it was hard input from everyone, and the opponent's side was also good, so it's just good luck for us. It was a bit challenging, but I think we had made up our minds to take it one step at a time, because I believe every team that has come here has come with its own capacity.